Nasema kuwa prison na kuchukua mchezo kipindi cha kwanza. Nadhani mpira ulikuwa 50-50 kipindi cha kwanza kwa sababu tulikuwa tunashambulia na sisi tumekosa nafasi kipindi cha kwanza nyingi kuliko kipindi cha pili. Kiufupi mpira uko hivyo, mpira ni mabadiliko ya ushindani. Kwa upande mmoja utakuwa wakati mwingine wa mpira prison wanamiliki na sisi na wakati tunamiliki. Kikubwa ni kutumia nafasi. Mimi niseme kama tungetumia nafasi manake tulizipata. Na kipindi cha kwanza ingekuwa mechi imesha mapema, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, vijana wamejitahidi, haikuwa bahati yao kuzitumia nafasi ambazo wamezipata, sababu kama ulivyo mchezo huu ulikuwa na matumizi mengi ya nguvu kama unavyoona, na tulijaribu sana kuwalazimisha kuona mwisho wa siku tuliona bado na tukaingiza wachezaji wengine ambao wanahisi watazidi kuwa push na kuwazidi kuwalazimisha, lakini kwa upande wa leo na maana hatukuweza kutumia nafasi yote ambayo tumeipata kiufupi. Lakini hata hivyo mimi niseme tuendelee kuwapongeza vijana wamepambana. Kwa kweli ukiangalia timu yetu ina washambuliaji wazuri, na haikuwa bahati leo kwa Mgunda kutumia nafasi, wala haikuwa bahati kwa Ngushi kutumia nafasi, wala kwa Olomi kutumia nafasi. Tulikuwa na imani kubwa kwa tulioanzisha kwa aina wachezaji wao Tanzania Prison hususan ma defense. Tulikuwa tuna imani kwa wale wanaweza wakaisumbua sana katika upande ule. Lakini hata hivyo haikuwa bahati. Na naona kipindi cha kwanza hizo nafasi ambazo zimepatikana ni chache, lakini wachezaji wetu wameshindwa kuwa makini na kuweza kuzimalizia. Ni swala muhimu sana ambalo sasa hiki kilichotukabili sisi ni kuangalia wapi tumekosea. Wachezaji leo hawakuperform vizuri katika upande gani, basi ni swala la ushambuliaji. Kwa hivyo mimi sasa sina mashaka na kuanzia nyuma mpaka katikati, kwa bado tukaandae striker wetu na tuendelee kwa namna gani wasitumie nafasi, kwa sababu nafasi inapatikana, inawezekana ikapatikana nafasi moja katika mchezo kama mchezo uliopita tumeweza kuitumia. Sasa leo tumepata nafasi chini ya 3-4 lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuweza kuwa control na kuweza kuwatia umakini wachezaji, kuhakikisha kuwa wawe makini katika mechi ambazo zinakuja tuweze kupata matokeo. Na tukumbuke kwa sasa tunatoka tunaenda ugenini, kwa hiyo tuna mechi ngumu sana. Kupata nafasi, unaweza kupata nafasi saba, lakini ushukuru kwa katika saba umepata japo moja. Kwa hiyo nadhani mechi ya kwanza tulipata nafasi nyingi, lakini tumepata moja, tumeitumia na tumeweza kupata alama 3. Leo tumepata nafasi zisizopungua kama 5 lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo kitu muhimu kwanza timu kuhakikisha kama sisi walimu kuona inatengeneza nafasi. Hicho swala la mchezaji mwenyewe kutoa maamuzi ni swala yeye mwenyewe sasa amalize, lakini teamwork manake inahitajika kufika pale eneo ambalo la umalizaji. Na hilo kitu ambacho tushukuru sana kwa sehemu Mashujaa tunaiona kila siku zikenda timu inazidi kuwa na power ya kushambulia. Kwa hivyo tunahitaji kuwa hivyo, lakini tuwe makini sana katika hilo, pamoja na kuwa tunashambulia lakini vile tuwe na makini katika kushambuliwa ili tusiye tukaruhusu goli. Na kitu hicho sasa hivi timu yetu imepasi, na kama unavyoona tumeweza kucheza mfumo wa linzi wa 3 na wametuofa hadi mechi ya leo wametuofa, pamoja na kuwa hatukupata matokeo, lakini tuwapongeze vijana bado. Kwa kweli timu inaendelea kuwa sawa, inaendelea kuwa na muunganiko mzuri, na sasa hivi kilichobakia tukatengeneze shepu ambayo ya ushambuliaji zaidi, tuone nafasi tunazitumia.